Yawa. Am I seeing you? Just come forward. This is my friend. Jamaa. Oh yes. How are you? Simama tu hapo. Yes, Yawa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja. Sasa umefanya nywele imekuwa ya mama. Yawa. What is wrong? Maajabu mtumishi. Maajabu. After kutoka hapa tafanya ushuhuda baadaye. Nifanye ushuhuda baadaye, ndio. Sema saa tu. After kutoka hapa niliona maajabu. Nimekuwa na kabiashara kadogo tu lakini akifanyangi mzuri. Ni ile naendanga unaweza pata 300 ama 200. Lakini after kutoka kwa hii kanisa kukua na my daughter, hata nimekuja na yeye ako hapo nyumba. Nani? Ares kuja. My daughter. Where are you, my daughter? We are people from UK. From Kisumu Dala. Yeah. Yes. Yes, my daughter. How are you? What's your name? Rosa Atieno. Rosa Atieno. Who is Lois? Anne. Anne. Who is this? My father. Your father. Okay, what is his name? Henry Ooko. Ohoko ama Oko? Henry Oko. Oko. Yeah. Sasa tuambie muujiza. Mpaka una breathe. Sikuamini, ni maajabu. Hapo tunaendanga tunaweka vitu, hakuna mtu anunua, baby tuuze kama nguo kama 3 ama nguo kama 2. Lakini ndio kazi tunategemea, inabidi tujitume na tuende kila siku. Lakini after kutoka kwa hii kanisa, hizo nguo tulienda nayo, tuliuza zote na ijawahi uzwa hata zote. Baka my daughter hii ameniambia hiyo kanisa tunaenda na wewe sikuachi. Anasema mwenyewe kama ni uongo. Tuliuza zote hatukuuza. Tuliuza zote. Na tunauzanga zote kweli hizo masiku zingine? Ni jana ndio uliuza. Yes. Kwa hivyo nimeshukuru hii kanisa na nguvu ya Mungu inaweza. Sasa I'm going to bless you. Unauzanga nguo ya pesa ngapi? Pesa kidogo 100, 200. Ile stock unanunua stock ya pesa ngapi? Na select mtumishi wa Mungu kama ya 5,000, 4,000, 4,000. Ile umewahi kuuza kuchukua mingi kwa Kikomba? Si ni mtumba? Ni mtumba. Unachukua 5,000. Yeah. Hiyo ni mingi kabisa. Hiyo ni mingi kabisa. Sasa nitakuongezea 5,000. Ndio uchukue ya shilingi. Sawa sawa. Utachukua ngapi? Ya 5,000 ndio uende ununue ya 10,000. Ndio uongeze stock. Nimeshukuru. Hata nusu ya hiyo pesa niko nayo hapa, nimeletea Mungu. Hebu leta nione. Kwa simu. Iko kwa simu. Tatuma. Utatuma. Hiyo lazima tatuma. Asante. Sasa kitu kingine mimi nataka ufanye. Unajua sasa hii umetengeneza imekaa kama ya mama. Dread ni mzuri. Itengeneze vizuri kama ya mwanaume. Si ndio? Asante. Itengeneze kaa mzuri. Nitakupatia yule mama nani? Gari kubwa kwa wapi? Gari kubwa. Akikujagi siku hizi. Uende utafute wax, watengeneze ikue mzuri. Dread ni mzuri. Ni venye Mungu alikataa mimi nikae na nywele. Lakini ningekuwa naye imefika huko. Umeelewa? Hii tutengeneze vizuri. Nitalipia ya kwanza ndio uone for example. Mimi ndio nitakutuma pale utaenda. Ndio ikuwe na for example mzuri. Mimi nataka suit, nitakununulia suit. Ukiingia watu wajue ile mtu wako na dread si mikora, ni mtu ya ofisi. Si ndio? Thank you very much. Thank you. God bless you. I love that. I love when I see somebody is growing.